Kwa hizo siku sita, wacha Kristo akutendee, maana hatutaongeza siku za meza ya Bwana tena. Ikiwa kweli umechoka, toka huko. Kwa haya yote yanayofanyika, ikiwa kweli umechoka, njoo. Karibu. Pasta, mimi nilipooza mwezi wa 4. Sasa nilipopooza nikawa siwezi kutembea na nikapatwa na diski. Diski ni ambayo ni ya mgongo. Sasa ikarudi kalalia nafsi za mguu wa left. Nikawa siwezi kutoka kwa kitanda na siwezi kutembea, ni kulia peke yake. Sasa nikaja huku kanisani mwezi wa 5 na mwezi wa 6 na mwezi wa 7 nilikuja nikanwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, na nikawa najua nikinwa, najua vile inafanya kazi. Nikatoka hapa nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nilimaliza siku 2. Siku ya 3 niliamka nikawa sisikii maumivu yoyote na nikawa nimepona. Sasa nikija kanisani sishikwi mkono tena, natembea mimi mwenyewe, na hiyo diski imeisha na mguu umeisha kabisa. Hiyo umebeba ni nini? Hii ni x-ray ile nilikuwa nimepigwa. Kwa sababu nilipoamka nikapata siwezi kutembea, nilikuwa naumwa sana. Sasa nikaambia watoto wangu wanipeleke hospitali. Nikaenda nikapigwa picha, nikaonekana mgongo umeachana na imelalia nafsi ya mguu wa left. Lakini nikajua ni kwa nini hiyo mgongo iliachana. Nilipopooza nilikuwa najifanyisha exercise mimi mwenyewe ya kutembea. Sasa ile stress ya kutembea ndio nilifanya mgongo uachane. Lakini saa hii nimepona kabisa na ninatembea vizuri. Huyu mama ndiye alikuja akanitoa kwa nyumba yangu, ni mother-in-law wangu kwa mtoto wangu. Akanipeleka hospitali ndio nikaenda kuonekana hizo shida. Hebu mpe huyo microphone. Unipeleka hospitali gani mami? Nilimpeleka kunakaa Changamwe hapo Msitinuru kwa barabara. Nilimpata akiwa mautiti. Kafanya tu kumbeba, kamweka kwa pikipiki, tukampeleka. Nilikuwa nashikiliwa, nilikuwa siwezi kukaa hivi. Mungu akubariki mamangu. Tumpe Yesu makofi mazuri. It is still hali. You can take a flight. You can order a vehicle. But tomorrow don't miss. Come. Holy communion. No other service like Holy Communion. Jesus is waiting for you. You. It is enough to suffer.